kitu ambacho watu wengi wana struggle, nikimaanisha graphics designer, videographer, photographer, web designer. Hawa ni watu ambao wengi kwa sasa hivi wana struggle sana kwenye masuala mazima ya kiuchumi, ni kwa sababu ya kuwa na aina moja ya chanzo cha mapato. Kwa hiyo ukitaka ujikomboe ukiwa kama mtu ambaye upo katika creative industry, lazima ujifunze swala zima la freelancing. Kwa hiyo leo nipo na rafiki yangu Baraka, yeye atazungumzia baadhi ya vitu kuhusiana na freelancing. Kwa hiyo Bwana Baraka, karibu, ujitambulishe na uzungumzie kwa sababu issue ya freelancing ni nini na hizi digital platforms ziko vipi na zinafanya kazi. Karibu. Asante sana. Kama ambavyo mtaalamu Rich Star amenitambulisha hapo mwanzo, ninaitwa Baraka Mafole. Kwa watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wamezoea kuniita digital nomad. Ni kijana ambaye ninajishughulisha na ufanyaji kazi mtandaoni, au kwa lugha nyepesi watu wanapenda kuita freelancing. Watu wengi wanatamani kufahamu. Mimi mwenyewe binafsi ni graphic designer muda mrefu, lakini kwa namna moja ama nyingine nilikuwa inspired na jamaa katika swala zima la freelancing, hasa kwa kutumia platform, kwa sababu kuna ile njia ya kienyeji na kuna hii ya kutumia platform, na ni njia ambayo na washauri kaka dada ambao wote mmekuwa mkifanya kazi za kiubunifu mkaingia huko. So wewe una recommend platform gani na kwa nini, na unaweza ukashare experience mafanikio yako kupitia hizo platform? Kwanza ukizungumzia swala ya creative na watu ambao wako kwenye creative, ni katika era hii sasa hivi watu ambao kwenye creative industry na watu ambao wana bahati sana, kwa sababu kuu moja. Kwa sababu kwenye creative kuna opportunity na kuna fursa nyingi sana. Tunaona sasa hivi namna ambavyo mitandao imekuja, mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, na kama tunavyojua sasa hivi, kama hauna video nzuri, hauna picha nzuri, au content zako hazijaandikwa vizuri, basi ni ngumu wewe kupata engagement. Sasa kuna majukwaa ya freelancing ambayo kazi nyingi sana hizi za creative zinapostiwa. Yako mengi sana. Sasa mimi nitataja machache sana ambao nina uzoefu nayo, na ambayo kwa uzoefu nilionao ni majukwaa ambayo yana idadi nyingi ya kazi na yana fursa nyingi zaidi kwa watu wa creative. Platform ya kwanza maarufu zaidi duniani kwa watu ambao wanafanya freelancing sasa kwa skills za ujumla. Maana kwenye hizo freelancing platform zimetofautiana. Kuna zile ambazo zinachukua watu wenye ujuzi wa aina fulani, let's say kuna nyingine zinataka graphic designer tu, na kuna nyingine zinataka watu wenye juzi mbalimbali. Kwa mfano, kwa ambao mnatumia Canva sasa hivi wana mfumo wao ambao wanataka wale watu wa creative, wale watu ambao wanafanya creative pale, unajisajili, wanakutafutia wateja, unafanya kazi. Kwa wale ambao wanatumia ile, kuna one of platform moja hivi ya Behance ile ni wataalamu ambao wanafanya creative, UI and UX designer, watu ambao wanafanya graphic design, watu wanaofanya videography ndio wanafanya vizuri. Sasa tukija kwenye freelancing kwa ujumla, platform namba moja na platform ambayo inafanya vizuri duniani sasa hivi inaitwa Upwork. Kwenye Upwork kule wewe kujisajili ni bure kabisa. Yaani wewe unaenda tu pale, uzuri tu uwe na account yako ya Google au account yoyote ya Gmail ambao unaweza ukaitumia ku login. Kama ambavyo mna login kwenye mitandao mingine ya kijamii, na kwenye kule utaanza kwa kusign up, utasajili pale. Kama wewe ni mtu wa graphic design, utajisajili kama graphic designer. Kama mtu wa translation, utajisajili kama translator. Kama mtu ambaye unafanya videography, utajisajili kama videographer. Kwa hiyo kulingana na ujuzi wako wewe pale utajisajili. Ukishatengeneza profile yako vizuri, utaenda kwenye sehemu pa search job, utaona kazi nyingi sana ambazo zimepostiwa. Kuna wateja wanahitaji watu ambao wanaweza kufanya kazi muda mrefu, kuna wengine wanahitaji watu ambao wanaweza kufanya kazi muda mfupi, na kuna wengine ambao wanahitaji kufanya kazi papo kwa hapo kufanya. Kwa hiyo ni wewe kama mtu wa creative kuhakikisha tu una zile study, kuhakikisha umetengeneza profile. Kama una portfolio yako pale unaweza kaeka, na utapata range ya kazi nyingi sana ambazo unaweza ukaziomba. Na kwa uzoefu wangu ambao ninao pale Upwork, nimegundua miongoni mwa kazi ambazo zinatafutwa sana kwa watu wa creative ni wataalamu wa UI and UX design. Kwa kama unafanya UI and UX, basi kuna mchongo wako pale. Kuna unajua TikTok, watu ambao wanaweza kuedit TikTok kutumia ile software inaitwa CapCut, wanahitajika sana. Kama unajua graphic design, kama unaweza kutumia hizi Adobe, kama unaweza kutumia Canva, kama unaweza kutumia tool yoyote ya graphic design, kule kuna wateja kibao ambao wanatafuta watu kama wewe. Kama unaweza kufanya videographies ya Adobe Premiere, kama unaweza kutumia hizi Filmora, Wondershare, basi kule kuna wateja wako ambao wanafanya vizuri zaidi, ambao wanahitaji mtu kama wewe mwenye hizo study. Na kama vile unaweza kutengeneza hizi brochure, au unaweza labda kutengeneza hizi wanaita nini hizi banner, roll up banner hizi. Kuna wateja kule wanatafuta mtu kama wewe. Kama unaweza kutumia Adobe Premiere,
kama unajua kutumia tool yoyote, kuna wateja kule ambao wanahitaji mtu mwenye ujuzi wako, mwenye ujuzi kama kwako. Uzuri wake mmoja wa Upwork, kuna aina nyingi za kazi, na moja ya changamoto kubwa ambayo kwa wewe mgeni utaingia Upwork ni ule ushindani. Upwork kuna ushindani mkubwa sana, kwa hakikisha kama una study yako basi umeiva vizuri. Platform ya pili ambayo inafanya vizuri na watu wengi wanaipenda inaitwa Fiverr. Na uzuri wa Fiverr ukilinganisha na Upwork, Fiverr pale kama unafanya let's say graphic design, wewe unaandika tu pale, bwana mimi digital nomad nafanya graphic design na charge kiasi fulani, unaweka package zako pale. Wateja wakija wananunua package, tofauti na Upwork ni mpaka uombe. Na kuna Watanzania wengi sana kama wewe ambao wana profile zao kule Fiverr, ukiingia utaona pale wamepata $5, $10, $100, $200, $500. Unaweza kuanza nao wale kama inspiration, na wanaweza kukuinspire kufanya vizuri. Platform ya tatu nzuri kwa creative inaitwa Guru. Kwenye Guru hapa kama jina lenyewe Guru, kuna opportunity nyingi sana. Kama unaweza kufanya hizi skills ambazo nimestaja hapo nyuma, hizo graphics, hizo video production na nini, basi na kule kuna kazi nyingi sana ambazo zinapostiwa. Changamoto kubwa ya Guru ina kazi chache, ni chache. Alafu sasa kingine, wateja wa kule wanahitaji watu ambao wana ujuzi kati ya intermediate na ule expert level. Kuna opportunity chache sana kwa watu ambao wa entry level, japokuwa pia kuna kazi za entry level. Kwa hiyo kama ni entry level pia unaweza kujaribu opportunity yako pale. Ukiachana na Guru, kuna nyingine ambazo nitazitaja tu kwa majina. Kuna People Per Hour na yenyewe nao ni nzuri. Kuna freelencer.com. Sema kwenye freelencer.com kuna matapeli wengi, kwa hiyo inabidi kidogo kwa unajisajili pale, wewe unakuwa makini, hakikisha umpi mtu hela ndo akupe kazi. Pia kibongo pia tuna freelancing zetu platform ambazo zimetengenezwa na Watanzania wenzetu ambazo pia zinafanya vizuri. Kuna Gigspace, kuna Gigs Africa, kuna Worknasi na nyingine nyingi. Sasa ni wewe tu kujua. Na kitu kingine pia kuna hizi mitandao ya kijamii ambao wengine pia wanatumia kama freelancing platform. Tukianzia na LinkedIn, hapo kuna opportunity. Nafikiri LinkedIn na wao wana section yao ya freelancers, kwa unaweza kujiandika pale skills unayofanya, wenyewe wanakusaidia. Wale watu ambao wanatafuta watu ambao wanajuzi kama wewe wanaweza kukusajili. Pia kuna Twitter, ukisearch Twitter pale nenda kwenye keyword pale, search looking for a graphic designer, utakutana na opportunity nyingi sana ambazo zinaendana na wewe, ambazo watu wameziposti. Ufupi ni kwamba platform zipo nyingi sana, lakini kwa experience yangu mimi naweza nikasema kwamba Watanzania wote ambao wanatuangalia au ambaye ni mtu ambaye anaelewa Kiswahili, platform ambazo za kuzitolea macho naweza nikasema sana ni mbili kwa experience yangu. Namba moja kabisa ni Upwork, namba mbili ni Fiverr. Mimi nimetest Upwork, nimetest na Fiverr, lakini binafsi mimi nimepata mafanikio kupitia Fiverr, ambayo ndani ya kama miezi 6 niliweza kufanikisha kukusanya kiasi kisichopungua $2,000. Kwa kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Lakini changamoto ya hizi platform zote, kuna ushindani mkubwa. Usitegemee ukaingia kwenye hizi platform ukaweka details zako zote zinazohitajika ukategemea utapata mafanikio. Mimi mwenyewe kwenye Fiverr ilinichukua miezi zaidi ya 4 kupata mteja wa kwanza. Na kwa mtu ambaye unataka kufahamu kati ya Fiverr na Upwork tofauti yake ni nini? Tofauti yao kubwa namba moja ni kwamba kwenye Upwork wewe ndio unamapproach client akupe kazi yake. Kwenye upande wa Fiverr client anakuapproach wewe kutokana na skills ulizozijaza pamoja na budget ambayo utahitaji kuweza kufanya kazi yake. Kwa ndio maana tunasema kunakuwa na budget, kunakuwa na package ambazo unakuwa unaziandika. Kingine wa Tanzania ambacho kinatupa changamoto ni kwamba tunakuwa tunahitaji mafanikio haraka, na huku ukiwa unahitaji mafanikio haraka ukienda vibaya utapigwa. Platform zote hizi hazikuhitaji hata shilingi kuweza kujisajili, uhitaji kulipa chochote. Kwa hiyo sema yote ukiona unaombwa pesa ujue hapo ni mazingira ya kupigwa. So labda bwana Baraka, labda utuelezee labda yani kama wa motivate watu kwamba wewe ulivyoanza na maybe success zako, japokuwa kwa sisi wa Afrika hatupendi kutaja mafanikio kwa sababu unaweza ukashangaa kesho unagongewa hapo hodi, bwana tunahitaji kodi yetu au wazazi wakiona clip wanaweza kusema kumbe kijana unapiga sana hela. So labda tu unaweza ukatuelezea safari yako, au labda unaweza ukawashawishi watu kupitia experience yako pamoja na mafanikio kwa ujumla. Kama anavyosema Rich Star hapa Afrika waga sio nzuri sana kusema mafanikio, lakini kukumbuka nafikiri ni miaka mitatu au miwili na nusu nyuma ndipo nilipoanza hizi safari za freelancing. Na kwenye hii video kuna mtu hapa ananiangalia,
huenda muda huu labda anatamani aanze freelancing, anaona labda hajafika umri, lakini hajafika huo muda, lakini kwa muda ule ambao mimi nilikuwepo na yeye sasa hivi ukilinganisha, huenda yeye yuko kwenye hali nzuri zaidi kuliko hata mimi kipindi kile ambapo wakati naanza kufanya hizi issue za freelancing, sikuwa na study yoyote, sikuwa na skills yoyote. Nilikuwa tunasoma kama hivi Google naangalia, na bahati mbaya kwenye hii system yetu ya elimu ya Bongo, haya mambo ya graphic design, mambo sijui ya creative ni nadra sana kufundishwa mavioni. Kuna platform ambazo unaweza ukaenda ukajifunza, nafikiri baadaye nitazizungumzia. So safari yangu ya freelancing ilikuwaje? Mimi nilikuwa na Google. Na kuna watu wengi wana Google, na imani katika hii video kama kuna watu 200 wanaangalia, basi kuna watu 60 mpaka 90 ambao washai Google hiki kitu ambacho nimegoogle mimi. Kinaitwa namna ya kupata hela online. Kwa hiyo sasa nikawa nimegoogle namna ya kupata hela online, na uzuri Google haina ihiana. Ikawa imenipa option nyingi sana ambazo naweza nikapata hela. Sasa kwenye zile option nyingi ambazo niliziona, nilikuwa naona kwangu mimi ni ngumu, yani siziwezi. Lakini nilipokutana na freelancing nikaona kama vile kidogo ina make sense. Na kitu kikubwa nilichoona kina make sense kwa sababu nimekuta kumbe unaweza kufanya translation za English kwenda Kiswahili. Sasa Watanzania tuna changamoto moja. Kila ambaye anaanza freelancing anajifanya ni translator English na Kiswahili. Na wengine hata wataalamu. Mimi sishauri, yani kuna skills nyingi ambazo unaweza ukaziofa tofauti na hiyo moja ya translation ambao Watanzania wengi tunajikuta sasa tunagombana sisi kwa sisi, tunagombania aina moja ya skills afu tunakuwa hatupati. Kwa baada ya Google na kuona hizi issue kwamba kuna freelancing, unaweza kujifunza ujuzi, tena ujuzi wenyewe unaweza kujifunza bure YouTube, au unaweza kulipia kidogo kwenye platform za kujifunzia na ukaanza kuuza kwa watu na watu wakakulipa ukapata hela. Nikawa nimevutiwa nayo. Sasa nikaanza kutafuta study mbalimbali. Nilianza na masuala ya translation. Nakumbuka siku ya kwanza nalipwa $5. Sikulala, yani nimekaa usiku nasema hela naitoa saa ngapi? Lakini siku hizi kuna kazi za $5 unasikimbia growth. Nafikiri mkifika hii sehemu mtaelewa wenyewe. Waswahili tuna msemo wetu, ukikua utaelewa. Sasa nilipo Google basi ya study, nikaona kuna study mimi nilikuwa napenda hizi masuala ya social media management. Nilikuwa natumia muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii kuchati, kuwazingua watu kwenye yale magrupu. Na kipindi hiko nakumbuka kulikuwa kuna mchezo ule kwenye magrupu ya WhatsApp unasema last man standing, last man nini. Kumbe kuna watu bwana wanalipwa kwa kufanya kitu kama hiki, yani anaitwa community manager. Mtu anaendesha grupu za Instagram, mtu anaendesha grupu za Telegram, na analipwa mpunga wake vizuri. Na siku hizi kampuni za crypto zinalipa sana watu kufanya hivyo vitu. Kwa baada ya kuona kumbe naweza nikajifunza social media management, nikaenda platform moja hivi ya kujifunzia inaitwa Udemy. Nikajifunza issue ya social media management, digital marketing sasa ile kwa undani kabisa. Na hapo ndipo safari yangu ya kufanya freelancing ilipoanza. Na tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi hapa, kutoka kuna kama $5,000 hivi plus hela fulani hivi, yani kibongo bwana Richard atawaambia kwa shilling, mimi sifahamu. Kwa kutoka $5 ambayo usiku nimelala hivi, yani na yote mpaka asubuhi mpaka $5,000 ni kidogo, ni safari moja nzuri na yenye kutia faraja. Na kama mimi nimefanya, na wewe unaweza kufanya. Na kwenye zile platform kuna Watanzania zaidi ya 100, zaidi ya 500 ambao wameingiza zaidi ya $1,000. Juzi nilikuwa naangalia moja ya data hapo pale, kuna Watanzania 18 ambao wameingiza $10,000 na kuendelea. Sasa kama Mtanzania mwenzako wameweza kuingiza, wewe unashindwa nini? Pia kwa majirani wa Kenya nilikuwa naangalia Wakenya walioingiza $10,000 na kuendelea. Kuna Wakenya 300 na. Sasa kama wewe ni Mkenya hapa unaangalia, kama uko Nairobi, kama uko Naivasha, au kama uko Kanairo, basi pia na wewe pia unaweza kuingiza mpunga ambao Wakenya wenzako wameingiza. Pia same kwa raia wa Uganda na nchi nyingine za Afrika Mashariki na maeneo mengine ya Afrika ambao mmekuwa mkitazama hii kwa Rich Star, basi ni fursa yenu, mnaweza mkaanza kwenye freelancing na baadaye kitu kingine kitakuja, itakuwa ni historia sasa. Sawa. Kingine ambacho nataka ni wakumbushe kwamba kumbuka hizi sio platform kama zile za pyramid scheme, sio zile system ama platform ambazo unaweka pesa ama unaweka kitu then unaenda kulala ukitegemea baadaye uvune. Hizi ni platform ambazo lazima ufanye kitu ili uweze kupata kitu. Nikimaanisha kwamba usitengeneze tu profile ukaondoka ukategemea kwamba matokeo yatakuja. Unavyomsikia bwana Baraka ameweza katika ndani ya muda fulani ameweza ku-earn kiasi kilichopungua $5,000, haimaanishi kwamba vilitokea ndani ya muda mfupi ama hakufanya kazi.
ama mimi ninavyokuambia kwamba ndani ya miezi 6 niliweza ku-earn si chini ya kiasi cha $2000, sio kwamba niliweka tu profile nikaishia. Maana yake itabidi ujifunze platform inafanya kazi, ujifunze customer service, ujifunze namna gani ya kuweza kupush gigs zako ili client wa kuona waweze kutafuta, ama ujifunze pia jinsi ya kucommunicate na client, kwa sababu mfano kwenye Apple kitu ambacho hata mwenyewe Rich Stack nishinda ni kuandika proposal ya kumshawishi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nataka tu nikwambie kwamba lazima ufanye kazi ili upate kitu kwenye hizi platform. Utofauti tu ni kwamba hizi platform zinakupa milango mingine ya kujipatia riziki ili maisha yaende, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa hivi ukiwa mtu ambaye una design au upo kwenye creative industry, kama hauna uhuru wa kiuchumi, kama haupo vizuri kiuchumi, basi ina maana wewe utapata shida. Manake mtu anaweza akaja akakwambia hata kazi ya $100,000 akakwambia nitakupa 3000, utachukua kwa sababu hauko huru kiuchumi, umefungwa. So tumezungumza mambo mengi sana, lakini kama utahitaji kujifunza kwa undani zaidi mambo mengi, kwenye sehemu ya video description nimeweka channel ya Bwana Baraka. Utaweza kusubscribe kwenye channel yake, na huko ukienda kwenye channel yake utaona vitu vingi ambavyo anavyovifundisha kuhusiana na masuala mazima ya freelancing. Huko pia utaweza kuona social channel zake nyingine ambazo unaweza ukamfollow ukapata maarifa sana. Especially mimi napenda sana kumfuatilia jamaa kwenye Twitter, kwa sababu kule anaposti nondo nyingi sana za kidigitali. Kwa hiyo labda una cha mwisho cha kuzungumzia kabla tujamaliza? Cha mwisho bwana, vijana mimi nawapenda sana na huko kwenye digital ndo dunia sasa hivi. Kuna fursa nyingi, kuna michongo mingi ambayo inakusubiri wewe ambaye unaangalia hii channel ya Rich Star, na wewe uchangamkie michongo na uingize mpunga. Asante sana, usisahau kusubscribe, lakini pia kama una maoni, mapendekezo ama ushauri, usisahau kutuandikia katika sehemu ya comments. Lakini pia hii video itakuwa reposted kwenye channel ya Baraka, kwa hiyo kama kuna fans wake hapa mnakaribishwa sana. Asanteni sana na tukutane tena wakati mwingine.